Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi. Kwanza Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa hii nafasi. Nimefika asubuhi kutoka Dodoma ambako tumeanza sasa mjadala wa kuhitimisha hoja za kibajeti za kisekta tunapoelekea bajeti kuu ya serikali. Kwa nakushukuru sana kwa sababu imenipa fursa ya kusikiliza. Naomba niseme mambo mawili kwanza niliyojifunza. La kwanza ni mfumo wetu wa majadiliano baina ya serikali na sekta binafsi. Toka kikao chako kile na wafanyabiashara wadogo wa madini na leo nimeona tofauti kubwa sana. Mheshimiwa Rais, mwezi Disemba kwa mujibu wa sheria ya bajeti, sisi huwa tunatangaza kama Wizara ya Fedha. Tunaomba maoni ya wadau wote ndani na nje ya serikali kuhusu mabadiliko ya kodi na tozo mbalimbali. Lakini bado hizi nyingine naona kwamba haziji kama zinavyoonekana hapa leo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mfumo tuliokuwa tunatumia wa vyama, zile apex organizations, nadhani hazifanyi kazi sawa sawa. Lakini pia hata kule kwenye kamati za bunge, Mheshimiwa Rais, kamati ya bajeti inapokea wadau wengi sana kuja kutoa maoni yao, wanakuja wanalobi kwa nguvu kweli. Lakini hao wadogo wadogo hawafiki. Kwa hiyo maana yake kwa kweli tunahitaji kurethink, na hili ni fundisho moja ambalo nimejifunza hapa. Kuanzia mwaka ujao wa fedha lazima tufanye tofauti kisekta ili kuweza kupata hizi sauti kutoka chini kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo la pili lingine ambalo nimejifunza. Mimi nafikiri kwamba mfumo wetu wa kodi na tozo umekuwa kuukuu. Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho ambapo kama taifa tulifanya a comprehensive review ya mfumo wa kodi, tozo, mapato yote ya serikali na matumizi, ilikuwa mwaka 2009. Ninavyoona mimi ni kwamba sasa uchumi umebadilika. Tunaendelea kutumia mfumo ambao ni out of date. Ndio maana nafikiri malalamiko ni makubwa sana. Tunatumia koti ambalo pengine ni dogo au limechoka. Mheshimiwa Rais, nafikiri wakati umefika pawepo tena, wakati ule ilikuwa ni Presidential Commission of Inquiry into Public Revenues and Expenditures. Nafikiri aliongoza Mzee Mtei wakati ule. Nafikiri wakati umefika wa kuliangalia jambo hili. Mheshimiwa Rais, sasa nimekuwa msikilizaji zaidi, na niseme kwamba mambo mengi au baadhi yake, kwa sababu yale ya muda mfupi, tutajitahidi kuyazingatia katika bajeti kuu ya serikali ambayo itasomwa tarehe 13. Lakini kwa kweli niwahakikishie, mengine yanahitaji uchambuzi wa kina. Hatuwezi kuingiza kila kitu, lakini kwenda mbele lazima tufanyie kazi yale ambayo ni ya kipindi cha muda wakati kwenda mbele, ili nayo tuweze kuyashughulikia ipasavyo. Mheshimiwa Rais, tukianza na TRA, na TRA yamesemwa mengi kuanzia behavior, kuanzia matumizi ya sheria zenyewe na kadhalika. Niseme tu Mheshimiwa Rais kwamba yako baadhi ambayo tumeanza kuyafanyia kazi, lakini ndio ile ya kuziba viraka badala ya kufanya comprehensive assessment. Kwa mfano, tumeamua kwamba sasa tuanzishe ofisi mahususi ambayo itakuwa ni ya ombudsman. Na hii maana yake ni kwamba wafanya biashara wetu wawe na mahali nje ya mamlaka ya mapato Tanzania pa kwenda kutoa malalamiko yao yanayohusu mamlaka. Kwa hili limeshaanza kufanyiwa kazi, na tunatumia vyombo vyetu vya mamlaka kwa ajili ya kueleza wafanya biashara wetu baadhi ya haya mambo ambayo tunafanya. Lakini la pili ni hii changamoto kuhusu madai mbalimbali. Mheshimiwa Rais, tunajitahidi sana kulipa madai ambayo yamehakikiwa. Lakini pia tunatambua kwamba changamoto moja kubwa
ilikuwa ni hii ya kutumia mikono kwa ajili ya uthibiti. Lakini kuanzia mwezi wa saba, mwezi ujao, tumeboresha mfumo wetu wa Electronic Fiscal Management System, FDMS, ambayo sasa itatuwezesha kwamba hii delay ya kuwarejeshea itakuwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa, tofauti hizi za kitaarifa zitakuwa hazipo. Kwa hiyo mbali ya kulipa ile accumulation, lakini kwenda mbele tunadhani kwamba tumepata njia ya kuweza kulipa kwa haraka badala ya kutumia muda mrefu kubishana kwamba hizi document ziko sahihi au sio sahihi. Mheshimiwa Rais, tunashukuru pia kwa ajili ya mawazo ambayo tumeyasikia ambayo ni ya kweli. Tunahitaji kama serikali kujikita kuwaelimisha wafanyabiashara wetu ambao wengine kwa maana elimu ya darasani pengine inaweza kuwa ni kidogo, lakini ni wamezaliwa hivyo, yani ni engineers kwa maana ya kufanya biashara. Wanachohitaji ni mafunzo ya namna ya kuandika vitabu vya hesabu, na hii tutajielekeza kufanya hivyo, lakini pia hata kwa watumishi wetu ndani ya mamlaka ya mapato, ili waende na wakati na changamoto mpya katika nyakati hizi. Mheshimiwa Rais, kulikuwa na swala pia kwa mfano hawa wahasibu ambao inabidi wafanya biashara watafute. Niseme tena kwamba hili tumeshalifanyia kazi na kama serikali tutalitolea maelekezo hivi karibuni kwa maana ya kuongeza muda. Lakini vile vile pale ambapo wafanya biashara akienda tu kujiandikisha pale anadaiwa kodi, hili nalo tumeshaliona, tumelisikia na tumeshalitolea maamuzi, na nafikiri baada ya muda si mrefu mtasikia maamuzi ya serikali ni nini. Hili la kiwango cha kodi tunaendelea kutafakari kama serikali. 18% ya VAT tumelisikia. Muendelee kutupa nafasi kwa sababu ndugu zangu bado ni yale yale. Tumefanya maamuzi kama serikali. Na maendeleo yana gharama. Tunajenga Stiglas Gorge. Tunajenga Standard Gauge Railway. Tunawekeza kwenye barabara, miradi mbalimbali ya umeme, hospitali zetu, maji. Yote yanahitaji fedha. Kwa hiyo uamuzi wa kuteremsha VAT ni jambo jema, lakini linahitaji walao tufanye hesabu, tusije tukafika mahali unajua kulipa zaidi za karibia bilioni 800 kwa mkupuo ni fedha nyingi. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kuwashukuru sana wafanyabiashara nchi nzima kupitia forum hii ambao wamekuwa wanalipa kodi, ndio mmewezesha hii miujiza inayoonekana. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, labda niseme lingine la mwisho maana yalikuwa mengi sana. Nilitaka kusemea hili la madai, la madeni mengi nimeligusia kidogo, lakini labda niseme hivi kwamba tayari tumeandaa mkakati. Na mkakati wetu la kwanza tunasema kwanza tulipe watoa huduma wadogo wadogo, kwa sababu ndio wengi na wanagusa business za kawaida za Mtanzania. Lakini la pili tumesema tutalipa yale madeni ambayo yana riba. Maana usipolipa maana yake ni kwamba deni linaendelea kubwa. Lakini pia tumewataka maafisa masuhuli wote ndani ya serikali kwamba wale ambao wanaingia madeni bila kuwa na uhakika wa fedha au bila idhini ya mlipaji mkuu wa serikali, basi sheria inamruhusu, tutaanza kuchukua hatua za waziwazi ili deni lisiye madeni haya siendelee kukua. Sijapenda sana kwenda hiyo njia ya majirani zetu ambao wanasema kama serikali imechelewa kulipa basi ilipe na riba, kwa sababu nyingi tu na mojawapo ni ukweli kwamba hili limechangiwa kwanza na wadaiwa wenyewe, wale wanaodai. Amelisema
Commissioner wa TAKUKURU hapa, yale ya madai ya pembejeo kwa kweli yaliniumiza sana, kwa sababu kwa kazi tuliofanya sisi yote yalivuruga taratibu. Na unaona kabisa walikuwemo watu ndani ya serikali ambao bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyatolea maelekezo kwenye kikao chetu Dodoma, wengine walipoteza nafasi zao pale pale. Lakini na upande wa pili hawawezi kukwepa lawama. Na mimi kama kwa nafasi ambayo Mheshimiwa Rais ameniaziba, nitakuwa nafanya dhambi kulipa fedha ya Watanzania ambayo nina hakika kabisa kwamba hii ni ya udanganyifu. Hiyo sitafanya. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru kwa nafasi. Kama nilivyosema, nimekuja zaidi kusikiliza ili tuweze kuona namna ya kuyachukua haya ili kuboresha bajeti ya serikali na huko mbele hatua ambazo ni stahiki zaidi kwa maendeleo ya taifa.